Naam, karibu mtazamaji, tuendelee kusemezana na kunongonezana mawili matatu kuhusiana na swala zima kuhusiana na utayarishaji wa kura na utayarishaji wa tume ya IEBC. Na hii leo mtazamaji, kulikuwa na uamuzi mahakamani kuhusiana na swala zima la mpango mbadala wa kuweza kutumika na tume ya IEBC iwapo mpango walionao sasa wa kielektroniki hautaweza kufurudha. Huu ndio uamuzi ulioweza kufanywa na mahakama. And from both jurisdictions, it is agreed that it can be attacked by hackers, software bugs, badly trained forced workers, or power outages, which could intentionally or accidentally erase or alter voting data captured by the machines, leading to failure. The upshot of our deliberations is that the entire petition is devoid of merit. It is hereby dismissed with costs to the respondent and the interested parties. That is the judgment of the court. Naam, pengine ningeanza na wewe Bwana Abel Onchari. Uamuzi huu umeuchukulia vipi? Uamuzi, vile nilisema mbeleni katika mjadala uliopita, ni kwamba ulileta ushindi kwa mahakama. Wiki iliyopita tuliona hakimu mkuu akitamka kitoa matamshi fulani ambayo yaliwakasirisha wengi kule Mombasa, aliposema kwamba pengine wakitengeneza makaratasi ya kupiga kura yakiwa na majina fulani, kisha baadaye uamuzi ufanywe, mtu fulani jina lake litolewa kwa makaratasi, yatachafuka. Wakenya walianza kupoteza imani katika mahakama. Lakini sasa vile uamuzi umefanywa, sababu waliangalia ile evidence iliyoletwa mbele yao, ule ushindi ambao tumeona leo na jana ni ushindi wa mahakama. Wakenya sasa watakuwa na imani kwamba mahakama zetu zinaangalia ushahidi ambao umeletwa mbele yao ili kufanya maamuzi. Singependa kusema kwamba ni ushindi kwa tume ya IEBC. IEBC itapata ushindi wakati wataandaa uchaguzi ambao utakubalika kwa Wakenya wote na kusiwe na mgogoro wowote ule. Haya, binafsi ninajua kwamba swala ambalo lazima ilikuwa imeweza kupeleka mahakamani ni kwamba watu wana wasiwasi kuhusiana lile swala zima la iwapo mtu atakuja apige kura awe hawezi kutumia viganja vyake kuweza kuonekana kwenye ratiba ya mpiga kura, itakuwaje? Maana yake hofu yao kubwa ni kwamba watu ambao waliofariki wataweza kuja wapige kura. Alafu pia swala zima la kwamba iwapo nitakuja na kiganja changu hakisomeki, itakuwaje nitaweza kupiga kura? Asante sana. Kwanza pengine nianze kutumia states ambazo wakumbusha Wakenya ni nini unahitajika kuwa nacho wakati unakuja kupiga kura. Ukija kupiga kura tarehe 8 mwezi wa 8, unahitaji uje na national identity card yako, kitambulisho chako ama passport yako, kama ulitumia chochote ambacho ulitumia wewe kujisajili kama mpigaji kura. Kama ulitumia kitambulisho chako, lazima ufike na kitambulisho chako. Kama ulitumia pasipoti, lazima uje na pasipoti yako. Ukija na chochote ambacho kiko tofauti, hautakubaliwa kupiga kura kwa sababu sheria ina demand kuwa uje na hizo documents. Lakini ukifika pale, ukishaonyesha kitambulisho chako ama pasipoti yako, kitu ambacho kitatumika kutambulisha sio pasipoti yako ama kitambulisho chako, ni kidole chako. Utaponyeza kidole chako kwenye teknolojia yetu, kwenye ile gadget yetu tunaita KIMS. Kidole chochote, kwa sababu sisi huwa tunachukua vidole vyote 10. Kwa hivyo chochote ambacho kinaonyesha kuwa kiko sawa ndicho tutatumia. Utabonyeza alafu ndio utapewa information yako, itajionyesha kwenye hiyo tablet. Ikionyesha wakiangalia waone kuwa ni wewe, picha ni yako na ina match na national identity card yako ama passport yako, utaendelea basi upige kura. Iwapo kuna shida yoyote, pengine hauna vidole ama pengine vidole vyako havionyeshi vizuri kwenye teknolojia yetu, basi ndio tunaenda kwa ile tunaita complementary mechanism. Hiyo inahitaji kuwa ulete kitambulisho chako ama passport yako. Kifaa chetu, teknolojia yetu inaweza kukitambua. Ina scan, inaleta picha yako. Ikileta picha yako, kuna fomu ambayo tunaita form 32A ambayo lazima ujaze. Lazima agents wale wote wenye wako kwenye hicho kituo pia wajaze.
waonyeshe kuwa wamehakikisha kuwa wewe ni yule ambaye unasema you're the one, yes, ni wewe, sio, yes, mtu mwingine. Mm-hmm. Na kitambulisho chako wamekuona, na wamekuona, wameona kitambulisho chako na wameona kuwa vidole vyako havingeweza kuonekana kwenye system yetu. Ai, kidogo ndio, yeah, natupa kisogo. Lakini malizia kwa haraka. Ndio nimesema, so kwa hivyo hayo ndio watu wakisema juu ya complementary mechanism. Mm-hmm. Hiyo ndio complementary mechanism. Oh, na pia nataka kuhakikishia Wakenya kuwa hamna kwa mambo ya results, mm-hmm, ambao zikiletwa kwenye Bomas of Kenya. Na nilikuwa nataka kukuuliza hilo swali na naona umeendelea mbele kujibu. Maana kwa swali zile ambazo naulizwa na baadhi ya watu wengi ambao waweza kutuma rafa zao, wanasema tutakuwa na uhakika gani kwamba matokeo yanayotolewa pale mashinani, ikiwa ni katika ile sehemu ambako walikopigia kura, na zile ambazo zinakuja katika makao makuu. Maana kwa watu wanawasiwasi kwamba katika hii safari huenda kukawa kuna ukanganyaji unaweza kutokea, ama hitilafu kiasi kukawa na mchezo kuhusiana na zile kura ambazo zitawasilishwa katika mahakama kuu ama eneo kuu ambako kura zitakuwa zinafikia. Sisi hakuna mipango yoyote tofauti ambayo tumeweka ambayo itachanganya kura ambazo Wakenya wamezieka. Mm-hmm. Tulipata ushauri kutoka kwa mahakama ya rufaa, mm-hmm, kuwa matokeo vile yanatangazwa kwenye polling station ni ya mwisho. Mm-hmm. Matokeo ambayo yatatangazwa kwenye eneo la bunge, at the constituency level, ni ya mwisho. Sisi kazi yetu kama makamishna hapa Nairobi itakuwa ni kuweka hesabu tu, unaleta zile kura zote za 290 maeneo ya bunge 290 unaweka pamoja. Hakuna na Wakenya watakuwa wameshayapata hayo matokeo, mm-hmm, kwenye mtandao, kwenye redio, kwenye televisheni. Hivyo, mm-hmm, sisi hakuna kitu tutabadilisha pale, hata tukibadilisha Wakenya wataona tumebadilisha. Hivyo hatuna mpango wote wa kubadilisha matokeo ambayo Wakenya watakuwa wameshayapata katika maeneo ya bunge na katika vituo vyao vya kupigia kura. Wanatari muda kidogo umetupa kisogo, lakini tuseme wewe kama mpiga kura umekubali, unakubali, nitasemaje, umeshawishiwa kwamba kura yako iko salama. kulingana na yale maelezo ambayo yamepeana ni kwamba hakutakuwa na njia nyingine yoyote ya kuchanganya kura. Mm-hmm. Zikitangazwa kule katika eneo la pengine wakilishi bungeni, mm-hmm, yanatangazwa, hayo matokeo yanatangazwa kwa redio, runinga, mm-hmm, kila mahali, mm-hmm, kazi yao ni hesabu tu. Kwa hivyo nina uhakika kwamba hiyo itanitosheleza mimi kama mpiga kura. Hai. Naam, na arifana mwalikozungu kwa kidogo mdo utupa kisogo, lakini natumai mtazamaji kwamba umeweza kupata angalau mawili matatu na roho yako kidogo ikaweza kushushwa na ukaweza kuwa na imani zaidi na tume ya IEBC. Maana kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa kamishna wao ni kwamba wanafanya kila hali kuhakikisha kwamba wamelinda kura yako, na ili wewe uweze kufahamu ya kwamba kura yako iko salama. So lazima ni kuwa wewe ujifikishe katika kituo chako cha kupigia kura, umpigie unayempenda, na zaidi ya yote udumishe amani. Shukrani sana kwa kujumuika nasi jioni mchana wa leo. Tukutane tena saa 1, nitakuwa na mwenzangu Dada Lulu Hassan. Usikose, utachapa.